Tukufu wa Komori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ne jamba zinuweka wo dozaribi habanu si johanzani tekelze mnangum titi kawo hakumbulani metro yela rifuganu ya usuyana ne mahakama ya hema katia johari nami amjosu kitimande lukaya embu ya kavuka hangu metro mziba banu wode ya kavuka waharumwa ya peri Zabidi Maître Larif Utsahasama Hokawele Wakaya Hendo Juma Izokao Kuala Zimwambe Avenge Usadi Aizo Sarbe Havanu Tinogo Zinji Mwambi Wazora Zomandoni Ukesha Ritangabanu Ratanganyabanu The Hifadu Yahe Zevoti Zahe 24, and the securitization, bas. Avec un tino handa jumaya. Namweleo nono kaya 2002, wafanyi havo tiban. Bahi azali haka mwangoni mwaka wenda, haka nena mzewa hatu. Mdadadi, nana, kamal. Hafanya mashavire hata hawa somriusa. Henena ya hechi. Haroha hajaze asizi. Hafanya mashawiri hasundu usaini mdi akana fikira kinyumenaye. Haja hende harumaye referendum. Hafanya mashawiri henda vota hechi. Haunde referendum. Havengenga mjuma biani ukaya. Mgala wajuli haniha. Yemkubali, rengeshereo, rizibizali paha wako mjokubali. Karna umzibiza shereo leo. Esekirizasyo yae, zebotizinu. Wandu wanadani wajoka wisekirize da jibora inuwa raya. Gamisha uka haruma ze birodvoti. Ngabu wa haruma wandu wa timuzi wizinena. Alafoyi mnugu tosha ngaya. Panu kujoka wibaze voti. Samba, ay. Waja azalinge na wandu. Eba mnugu tosha da mnuzi wizine. Haruma ze birodvoti tino kasiga sinata mzima yao. Sabaza no gozo tsu ami. Wanu wa duka harwa ze go bizwe do bot. No wanu wa wo wa hatu. Wonsi pia. Okadani. Wanu shi jao bana abaya mashangaza. Aukaya wenu se tinzwa. Se ka tinzwa yo tapala. Tapala kwa sulwa. Uno hapa mtapalo. Lezi jiro bana. Chana mna uharara, ngejo hufa. Zewo tizinu, ngejo fanyishi. Na wajun zitunda, wa uwa kobori hamadasi. Kabati mjeni uja unafanyi zewa lazimo rifanyi. Na yode mana wakato winji ritoshila rapaza nugo za hatu. Na tingodo lewa jenye. Nanzo rizi ya ranzi leo. Nanzo sisi. Rekeze kwa mana za hatu. Rende rapenyeze botizi. Nanzo patimzima. Ezi nshanga za uwa jau. Na buwa kaya nubwa tukuna mbo kaya. Ika ze botizi bi relevant kati. Na hivi nga mjo sutodea dezem turu mdu fulani. Ebe ni yomba nukaya nga rujuka mdase le premier turu mdu. Nga mwomba mgumye ukaya. Uwede uribo. Na hivi nga mwombo.
Nekawo kwa tuza hawe ndi premier tour na mande mani voti ni mimi ni voto premier tour. Nyoti pia. Eni duko tsa hende deuxième tour na kezi shama mjo vire premier tour nende zango. Ibane mana mungra wenu. Yebane mtu jondo suguti ya mamo ndo premier tour nika msuzu utu mamyo kawa ndo juka ndo premier tour na hende juka ndo premier tour dami kana wenda. Nanina mnivoti bami yojoka ndeto premier tour. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Kanta isa yao. Shangwari shanga zao si wakomo. Ngwari shanga zao shangari wambia ukaya. Yenga mshanga zao ndu. Dahu. Namdiri hena mina swani inga doiro. Warisha kasa ukangwa tu kaburu mila vula samto ambeni hadi siasaya. Nada imwezi raru ya ut. Mahashi wina majana shenda. Namengo mpukare nansani. Rahem lwari swali afanye kudeta. Haka urongo wa sena hamba ukaya. Zewu njuki mkanizo Mganyi nizo No ufakuzi ufanyi haha salama Tasie mwezi mengo miri na nne ya mars Zewu njuki mganyi nizo Ngamjo mkanizo Nongato mganyi ya raisi msalanya zali Hele na yohanizale La porte va changer de corps. Il y a moi qui m'a mis l'année. Oh, on a d'un mot, on a dit oui. Ou quand vous voyez les toits, il faut y aller en cas de tima. Chambre ou cassassa, on a un petit adèle. Nirongoze wanama wa ile jeshi la taifa la madeleusa. Mwezi sita Juliet haina mwahanyi na jimbo. Le jimbo ilo ti hundela hata ukamide la litunga. Mashallah. Basisi wanda ukaya. Jeshi la masiwa riafin. Riafin enti razaliwa. Bea sikariji emasiwa doye hatu. Basi emwezi 24 ngazi mnikaoni ezwamana ya etinu muihui. Mtikiri kundisha wandu shimu hadayani baka mna ushinda muwaneno wa kumoribia. Siti wa umani nanyi. Hauka wanda zidia wanda eshahula mtoka anda ushile mruka shiti ya sumu. Shanga mjo mwambiani. Ukaya emwezi mengo milina nne o wakomori wando wa rabi heazali. Mtite shewa. Garjo humnika ni mguwa mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.